mwenyeji apone. Tumepata mgeni mwingine ambaye si mwingine, Raila Amolo Odinga, kiongozi wa chama cha ODM, akiwa ameambatana na Maida. Mgeni jo, mwenyeji apone. Karibu baba, karibishani baba, karibu baba. Iweka muziki dakika moja tu, DJ iweka muziki. DJ tupe one love, DJ tupe, tupe reggae one, one love, DJ one love. Ginyundo, asante sana DJ. DJ shikilia kanini kega kwa haya. Haya, baba, karibu sana. Dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Tunaona mawingu yametanda kule juu, kwa hivyo mvua haiko mbali. Kwa hivyo mimi nilikuwa namalizia kwa kusema, Mheshimiwa Rais, hawa wanajubiliwa walioko hapa na Wakenya kwa jumla wanakusubiria utuambie na utupatie mwelekeo, kwa sababu wakati umefika. Mheshimiwa Rais, kabla ni kuali